Halo. Sister, mambo? Rada, umenitupa wala, umenipoteza mbaya. Ayo, uko heri haya main? Na si uka mbasi, mimi nimebaris, niko tu hapa tu nimeboeka sina form. Basi, fiti fiti, changamka. Sawa. Usichake hivyo na ndamaliza. Si unanijua tu. Haina mambo siwezi kusahau. Nikiomoka naomoka na nyinyi wote. Ndio hadi nade kubonga nao watu nijue niaje. Lakini hiyo form ikidhana lazima nikupeleke na rada. Wewe ni sisi yangu siwezi kulenga. Si ni yangu. Wewe si boss jani. Sitaki kukuambia usemage nimejichota ni nini hapana. Wewe bari zikuje. Sawa? Sawa. Oa basi, ina mambo. Alafu lakini, umenilostia jo. Siku mingi, siku na kuona bia tu mneti. Unapiga, hebu nionyesha zile pozenye zenye unapiga. Sijijua tu masoshi. Ati za kisoshi, za kie.